leo dada. Ah, bwana mpaka saizi watu wako hawajafika bwana. Nishatoa vitu viko nje na mpaka sasa hawajafika jamani. Na huku mtaani vijana haweko jamani. Ai, mbona ntabu, ishakuwa tabu dadangu. Hola. Ah, wasema brother. Fresh. Uli, uli tu. Kabisa. Kabisa kabisa. Nimekulia kwa mesa na funga pongo pepo lakini pesa hakuna brother. Oh kaka, hapa na kuna kazi nitokea hapo lakini omata noma. Kazi gani? Eh, wewe omata nakwambia, kwa kubeba vyombo lakini omata. Mtamzima watu wanamtambua. Brother, yes, sisi tutambulika na sisi tunajua. Huyo mata kutambulika kwake si ya kutuhusu. Sisi tuweza fika tukapiga biashara kama vile mwanzo. Usema ni vyombo. Vyombo. Kwa jamaa ujue kwa jamaa kule kwa kutisha bidhaa kama kuvuka jamaa fanya kwa kutisha bidhaa na kambi sisi ni watemu wateni. Unapata? Napata. Tukulia basi omata. Haina noma. Mtu mpaka sasa utuhusu. Haina noma. Au tuhusu tuanzetu tuka. Mtu kajaribu kuhoi ba sana tu haya sasa. Asalamu alaykum mama. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye hapa ngasikia kwamba atakubebwa vyombo na sisi ndio vijana hapa mtaani unajitojulikana kwa mambo yetu sana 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 sana. Wasiume. Sasa hapa bwana ngasikia lakini kwa sababu wanaume nao wana mambo mengi. Nashukuru asanteni. Hata lakini tusigombane kwanza. Nataka nijue mwanibebia na pesa ngapi manake? Siki manake siguri mbali. Nenda hapa hapa kwa mzee kadi. Oh hapa kwa mzikalio tu hapa ni mama. Basi huyo mtu usiongebia sisi pesa yoyote sisi hatuna shida sisi vijana wako. Sema za vijana wako sisi hatutaki pesa nyingi. Yoyote sisi tutakuwa hatuna shida. Ah wajua lazima ni wewe. Ah haina shida. Sisi na hapa angalia angalia cheki mtamenye. Usio ndio utarudia baadaye. Mama. Ah haina shida sisi. Sasa hebu tuarudi. Regelea. Ada sisi tu. Mtamenye. Hata huko zetu. Ada tulia tu mama ina shida rudi sasa hivi. Oh brother. Vipi? Salamu salamu. Ah fresh mzee. Kama zare kukuta. Kabisa kabisa sasa brother cheki. Leo tuna maneno mengi. Sisi uje tumekuja hapa. Hii sana ni hata hata pesa nyingi tu kama jakunywa tu peke yake. Ndio. Mzigo mzigo cheki. Mzigo mambo mbaya cheki vitu gani ha? Eh. Atakusikiza yeye tu brother. Lakini sasa tufanye nini bwana? Kama kile mzigo chini tu biashara. Ha? Kile mzigo chini tu biashara. Sasa ongea kwa kama. Haina shida. Haina shida. Mambo mdogo kwa kimwe cha chini. Brother. Ha? Hmm? Ya wewe yashuka. Yashuka. Angalia brother haina shida. Tuje sasa hivi sawa. Tuaje sasa hivi. Tuaje. Haya nini? Angalia tuaje sasa hivi kwa brother. Yaani hawa vijana mpaka saizi hawajarejelea hii mizigo nyingine. Kwani wamekwenda wapi? Mama. Si hata tuna ubaya, si ndio? Hatuna ubaya kabisa mama. Yaani tangu saa zile mlitoka mpaka saa hii ndio mwaregea. Hata si tumekuwa na nia gani nyinyi watoto? Sisi tumekuwa na nia gani? Na vitu havishuki. Havishuki mama. Havishuki kwa nini? Sasa ndio tunatomba msamaha hata tulikuwa hatuna nia hiyo. Kwa hivyo nia yenu ilikuwa ni mbaya. Vingine haviliki. Sasa mama tusaidie vipi mama? Vingine haviliki. Mama tusaidie mama. Sijui ungasaidie vipi mzigo. Sisi mimi nikwambie. Nilikwambia yule mama si mzuri. Na siondoke. Yeye anataka na kaka.